Será ficção, baby. Joe, baby. MC Era Miss 2022, Tano Fresh. Root of the President. President. Kazi, kazi. Pesa mfukoni, au sio? Miaka mitano tu mpeni Yusufu. Kiongozi shupavu Ramisi atatujali. Tukimpa Ramisi itang'ara. Wananchi makini na Yusufu. Ramisi na Jobwe. Wazee na Jobwe. Wamama na Jobwe. Vijana na Jobwe. Kansela mwenye sera yamethibitisha macho. Kansela aweye Jobwe. Na tuna imani akisemacho Jobwe atatimiza, ataboresha elimu bora, na wanafunzi watasoma kwa sana tu. Atakikisha afya iwe bora, na wananchi watatibwa kwa sana tu. Kwa nini tuzishukuru? Yusufu ndo anatosha. Najitahidi sana tuweze kumridhisha, labda ile tuweze kuchanganya viongozi wengine bwana. Kura twampa Jobwe aende, bungeni akifika mazuri atuletee.